wamewanyima wakati ama chance ya kutibiwa. Lakini sasa nadhani mambo mengi tutaweza kutatua sasa, haswa tukishirikiana na viongozi wa county. Na mimi ningemsihi gavana wa eneo hii, wa jimbo hili la Kiambu, kwamba awape wakazi wa hapa kipaumbele. Mambo mengine yote yatafuata, lakini mambo ya afya ya mwananchi ni mambo ambayo lazima yashughulikiwe kabla ya jambo lingine lolote. Without any other consideration, the person mwenye hapa katika hospitali lazima apate huduma ya matibabu.